Na bila shaka ndo udugu huo kufaana na wala si lazima mfanane. Kwingineko, licha ya makali ya corona kuonekana kuzidi kila uchao, sekta ya utalii imeanza kujishikashika na kujikwamua japo pole pole, huku wageni wakianza kuzuru mbuga za wanyama tofauti, kwa mfano Tsavo na sehemu zingine ili kujionea wanyama pori pamoja na vivutio vingine vya watalii. Mwanahabari wetu wa ukanda huo Hezron Kimari alizuru pamoja na watalii pale mbugani na kuandaa taarifa hii. Sekta ya utalii Taita Taveta inaonekana kuanza kurejelea shughuli zake za kawaida licha ya makali ya corona, huku wageni mbalimbali wakianza kuzuru mbuga ya kitaifa ya Tsavo na vivutio vingine vya kitalii, huku furaha yao ikiwa ni kujionea the big five au wanavyojulikana wanyama wakubwa nchini katika ziara yao. And we have really enjoyed ourselves. We've actually seen four of the big five out here in those few hours we've been here. We've seen many animals. We've seen giraffes, we've seen up to 15 lions, yeah. We've seen jackals, we've seen ostriches, we have seen buffaloes, and we have seen animals that are just, it's just transformational. The birds, the air, the freshness, and the preservation of Tsavo Park is something that Kenyans, we need to experience. There was so much history that we gained. That building has been there for over 50 years, and that facility, and they were able to help me to identify many of the natural foliage and the trees and the birds, and we were able to see four of the big five, which for us in the U.S. is all five at one time because we don't have any of them in America. And I'm overwhelmed by the birds. I'm a bird watcher and I'm a member of the Nature Conservancy, and I'm learning about birds. Baadhi ya vivutio vya kitalii Taita Taveta ni kama vile kumbukumbu za vita vya kwanza na vya pili vya dunia, pamoja na mapango ya Mwangeka yaliyotumika kama maficho wakati wa vita vya dunia. Sasa hizi makaburi na vile sasa tumeanza na tumeendelea sana kufanya hizi battlefield tours Kenya zaidi, na wanafanya paka huko South Africa. Jirani zetu bado hajaanza, lakini sisi tumefanya sana. Na tukienda kuzungumza historia ya vita vya kwanza vya dunia, makaburi ndio yanaficha zaidi, manake ile iliyotokea mwisho tunaenda kuipata kwa ile tombstone. Mapango haya yanaweza kutupa faida kubwa sana kama tukiyaweka vizuri. Na kwa sababu ya utalii tungelipenda tupate watu wakuja kutembelea mapango haya, waone nature ya pahala hapa jinsi ilivyo, na waangalie mazingira yaliyoko hapa Mwanda. Maana mapango haya kwa kusema ukweli yakiwekwa vizuri yataenda kuleta hela ya kutosha. Hizi pango zinatusaidia kwa mambo ya utalii kwa grupu yetu, japo hatujawahi kuwa na wageni mara kwa mara. Hasa tangu hii corona itokezee, hatujakuwa na wageni kwa muda mrefu. Kabla ya corona kulikuwa tulikuwa tunapata wageni. Yeah. Na tunazidi kuomba tunajipanga. Hata hivyo, baadhi ya hoteli bado zinakabiliwa na athari ya corona wakati shughuli za utalii zikirejea kwa mwendo wa kobe. Before the COVID we used to be extremely busy. Market, Germans, Italians, French, they used all of that to be here, and we were extremely busy. But immediately, therefore, it was noticed that the COVID has started, or we have a sick person from this disease. Immediately, the business went down. We are very excited because the Kenyans are giving us good rates, better rates. We have a very different rate, a rate that you can save, you can afford, you can come with your family, come with your children, and give them an experience they have never experienced before. I believe now, even after what has happened during the COVID season, and where borders were closed and boundaries were closed and outside travel has been made less easier, it is the time now for us to travel in our countries, see what we have. Hezron Kimari, KTN News, kutoka mbuga ya kitaifa ya Tsavo.